وبعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى مرة ثانية وإسلام بعدكم حميد يا الله نكم تكيا رحمة kipenzi chetu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusieni kwa mara nyingine tumcheni Mwenyezi Mungu kwani huko ndiko kufaulu kwetu. Waislam kwenye hutuba yetu ya pili tutaangalia kidogo kwa ufupi jambo ambalo linatembea takriban miezi miwili au mitatu unahusu mkataba wa bandari na chuki za makafiri dhidi ya rais Muislamu. Hicho ambacho tutakizungumza kwenye hotuba hii ya pili. Waislamu Tanzania nchini kwetu kumekuwepo na swala la wekezaji wa bandari kupewa kampuni ya DP World kutoka Dubai baada ya kampuni ya TICS kushindwa kuendesha bandari yetu kwa ufanisi kwa takriban miaka 22. Jambo hili limeleta maneno mengi ambayo yametoa taswira halisi ya watu ambao tuliamini kwa namna moja au nyingine ni wastaarabu na waungwana, kumbe ni kinyume chake. Wapo ambao wajinasibu na uzalendo wa nchi na kuhudumia jamii kupitia mgongo wa dini au chama, kumbe wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Wapo walioropoka maneno machafu sana na kufikia hatua ya kumtukana rais wa nchi hii kwamba ana akili za matope. Wapo waliojadili ushakhsia wake rais na waziri mwenye madhamana kwa kunasibisha mkataba huu na sehemu wanaotoka kwa kutengeneza propaganda kwamba bandari inauzwa kwa vile viongozi hawa wanatokea Zanzibar. Kwa lugha fupi, watu hawa wamekosa utu, wamekosa uungwana kupitia mkataba huu. Tumeona rangi halisi za watu wengi kabisa. Linapofika jambo la msukosuko, utapata kumjua huyu ni nani na huyu ni nani. Baadhi ya sababu ya makelele yote haya ni hizi zifuatazo. Hey, maslahi ya baadhi ya watu na taasisi za kanisa Katoliki zimeguswa. Bandari ya Dar es Salaam imekuwa ndio sehemu nyeti sana kupitisha vitu na bidhaa zao kwa mgongo wa msamaha wa kodi. Taasisi za kanisa Katoliki zimekuwa zikitumia mwanya huu kupitisha vitu na bidhaa ambazo baadhi ya wakati ni vya ubinafsi, hadi kufikia hatua serikali mwaka 2015 kutaka kufuta msamaha wa kodi. B, udini na ukabila. Tarehe 23 Julai 2023 chama kimoja cha siasa kiliitisha mkutano wa hadhara pale Temeke, ambapo viongozi kadhaa wa kanisa walialikwa kuhutubia mkutano ule, hadi mmoja akajisahau akadhani yuko kwenye mahubiri kanisani, na askofu mmoja akaandika kwenye ukurasa wake wa Facebook kwamba kanisa laungana kupinga mkataba wa bandari unaolinyonya taifa, huku akinasibisha muungano huo na mkutano wa Temeke. Lakini ukweli si makanisa yote, bali kundi la watu ndani ya kanisa Katoliki. Askofu huyo kuthibitisha kwamba hoja zao hazilengi kuboresha mkataba wa bandari bali udini, ni pale alipoandika katika ukurasa wake kwamba kampuni ya DP World itatumia faida watakaopata kujenga msikiti wa Ijumaa kule Mbeya, kwa kuandika DP World kujenga msikiti wa Masjid al-Juma Mbeya na kuendelea kusaidia dini ya Kiislamu nchini Tanzania. Si kanisa halitofautishi kati ya Uarabu na Uislamu. Kumekuwepo na propaganda chafu za muda mrefu kabisa nazo unasabisha Uislamu na Uarabu na Uislamu na biashara ya utumwa, huku picha zinazoonyeshwa ni picha za kuchora, jambo ambalo nalopandikiza chuki kwa wanajamii dhidi ya Uislamu, huku kuwepo picha za halisi za biashara utumwa iliyokuwa ikifanywa na wazungu wa Kristo, ingawa watu haunasibishi Ukristo na utumwa. Kupitia propaganda hii wamekwenda mbali wakidai hatutokuwa salama
hatutakuwa salama tukiwapa Waarabu bandari zetu kuziendesha. Swali hili, je, swala msingi, je, wamepata madhara gani ya kiulinzi wa usalama kwa DP World kuingia makubaliano na nchi kama vile Rwanda? Rwanda wamefanya makubaliano na DP World mwaka 2020. Pia Israel wamefanya mkataba na DP World mwaka 2020. Pia Angola 2022, Mali 2017, Ethiopia 2021 na nchi nyingine. Je, nchi hizi zimepata madhara? Tarehe 18 Waislamu August 2023, Kanisa Katoliki walitoa waraka likidai kwamba mkataba wa bandari ufutwe kwa sababu hauna maslahi na Tanzania. Katika waraka ule, kanisa limedai kuwa wameandika waraka ule kwa sababu, sababu ya kwanza, mkataba ni mbovu wa hovyo na hauna kikomo. Hapa tunatakiwa tujiulize na kuuliza wao. Tujiulize, ikiwa ubovu wa mkataba huu ni kwa sababu hauna kikomo, ikiwa, narudia tena, ubovu wa mkataba huu ni kwa sababu hauna kikomo, je, mkataba usio na kikomo baina serikali na kanisa, Memorandum of Understanding MOU wa mwaka 1992 unaochota mapesa ya walipa kodi na kupewa kundi moja la wananchi na kubaguliwa kundi jingine, una uhalali gani kuendelea kuwepo? Mkataba ule wa MOU hauna kikomo kuanzia 92 hadi leo hii upo. Makanisa ya Katoliki yanasaidiwa na serikali. Hatuoni kwamba mkataba huu ni wa hovyo zaidi uliojaa unyonyaji? Mbona haupigi kelele? Au kwa sababu wanaendelea kufaidi maslahi yao binafsi na kanisa? Ikiwa kweli wapo kwa ajili ya maslahi ya wananchi, kwa nini wasisubirie maoni yao kufanywa kazi kama vile Mheshimiwa Rais alishahidi alipokutana na viongozi wa dini ya Kiislamu, na badala yake wanasema hawautaki kabisa? Kwa nini? Sababu ya pili, wanasema wananchi wengi wameukataa mkataba wa bandari. Wananchi wengi wameukataa mkataba wa bandari. Masuala ya msingi tujiulize, Waislamu, walitumia kigezo gani kujua kwamba wananchi wengi wao hautaki mkataba huu? Kigezo gani wamekitumia? Au mitandao ya kijamii? Kwa nini basi hawataji hizo asilimia ya hao wengi? Ikiwa hoja yao ni kwamba kanisa lina mfumo wa kupata idadi ya watu wake ndani ya muda mfupi, je, wananchi ni Wakristo peke yake? Je, wananchi ni Wakristo tu nchi hii? Kwa sababu sisi Waislamu hadi leo hii hatujafanya sensa kujua wangapi wanaotaka mkataba na wangapi hawautaki mkataba. Hasa wanaposema wananchi wengi hawautaki, hii wengi wametumia kigezo gani? Pia tunawauliza, ikiwa wananchi wengi wameukataa, ni dhahiri kuwa walikaa wakaupitia na kujiridhisha kwamba haufai. Narudia tena, ikiwa wananchi wengi wameukataa, ni dhahiri kuwa walikaa wakaupitia na kujiridhisha kwamba haufai. Je, ni wananchi wapi walioukataa, na hawa wanaosomewa mkataba huu makanisani ni akina nani? Hivi sasa ndio wanasomewa, umetolewa agizo kwamba wasomewe mara kwa mara. Na ikiwa wanaosomewa mkataba huu ndio waliopinga kwa wingi wao, inaonyesha basi walipinga jambo ambalo walikuwa halijui, ndio maana sasa wanaosomewa upya kueleweshwa. Pia sababu nyingine, bandari zetu hazijawahi kuendeshwa na wageni, na hivyo ziendelee kuendeshwa na wazawa. Swala msingi, hivi Kanisa Katoliki hawajui kwa bandari yetu imekuwa ikiendeshwa na kampuni ya TIC kwa miaka 22 na kukosa ufanisi kwa kupoteza mapato mengi? Au linafanya hivi wanaona wao kwamba wanasikilizwa na serikali kama walivyosikilizwa kwenye issue ya OEC na mahakama ya kadhi? Kila wanalosema wao serikali inawasikiliza? Au wanaona wao wana mamlaka ya kuelekeza serikali na kuitisha? Waislamu, niwaombe, kama tulivyosoma katika hotuba ya kwanza, Waislamu tunatakiwa tuwe kitu kimoja kama Qur'ani inavyosema, walladhina amanu
ba'dhum awliya ba'd, waumini wao kwa wao ni marafiki, hasa linapokuja jambo la anapoandamwa Muislamu au yanapoandamwa maslahi ya jamii yao. Hizi ni propaganda. Waislamu tuzipuuze, lakini tuwe kitu kimoja kwa kueleweshana, kufundishana misikitini, na tusiingie katika kwa supporti wale ambao hawaitakii mema nchi yetu. Na kama upowezekano wa kuungana Waislamu wote Dar es Salaam wakakutana sehemu moja na kuomba dua, kumwombea dua rais wetu na kuombea dua nchi yetu, hilo litakuwa jambo jema kwa nchi yetu na manufaa kwetu sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu atupe umoja. Mwenyezi Mungu amnusuru rais wetu, ampe msimamo, asiyumbe, na wangabize wale ambao wako dhidi yake. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma a'iz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikeen wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansurna wa la tansur alayna. Allahumma ansurna wa la tansur alayna. Allahumma ansur man nasara dina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma qdul man qadha dina Muhammad sallallahu